Hiki kidogo ni tofauti. Yapo malengo kama yanashabihiana. Wana maabara kwanza wanakupima, wakupi dawa hivi hivi. Wakisha kupima wanajua tatizo ni nini, wanakupa dawa. Lakini hawajaishia hapo. Vijana waliohitimu hapa wamepata stadi za ufundi, wengine wameenda sasa hivi ni mafundi wazuri mitaani na waliwezeshwa. Uzuri wa kituo ni kwamba unapograduate unapewa na cherehani. Sasa wewe ushindwe mwenyewe. Ambapo cherehani hiyo ni kama unapewa bure japo unalipia kidogo kwa muda wa miaka mingapi? Miaka miwili. Sasa hivi wameamua kujenga kituo kikubwa. Hapa walikuwa temporary. Wamepata eneo, wameanza na kanisa, lakini wameanza na kujenga na jengo la utawala. Wanaendelea kujenga madarasa hapo hapo, lakini baadaye kutakuwa na hostel 2 ya wavulana na wasichana. Lengo letu ni kwamba watoto wote wanaomaliza elimu ya msingi na sekondari, wale ambao wanashindwa kupata fursa za kuendelea na vyuo mbalimbali, wasikae tu wakakata tamaa. Tunawapa fursa. Tutakuwa na vocational training center kubwa kwenye kanda yetu hii. Mikakati yao ninayafahamu na wanaenda kwa kasi sana. Ni juzi tu, ilikuwa mwezi wa ngapi tulizindua ujenzi huu? Mwezi wa 4. Mwezi wa 4 tulikuwa tunaweka foundations kwa ile. Leo kanisa lipo tayari. Yes. Wameanza kujenga jengo la utawala ghorofa 1 na madarasa inaendelea. Tunatarajia ndani ya muda mfupi hostel 2 zitajengwa. Na ningewaombe sana hasa watu wa nyumba salama na Hope for Girls and Women. Wale watoto wanapomaliza pale, wanamaliza elimu ya msingi, wengine wanaishia hapo, wengine wamaliza sekondari wapati fursa ya kuendelea, waleteni World Changer Vision. Tayari kuna fursa hapa. Sisi wote tunajenga nyumba moja. Lazima tuungane mikono. Yeye kule mnaanzisha, mnajua wanakimbia ukeketaji, lakini mnawasaidia wanamaliza walau elimu ya msingi na sekondari. Sasa ukimaliza wasirudi kule, waleteni. Hao ndio tunawahitaji hasa. World Changer Vision inawahitaji kuhakikisha kwamba hao watoto waliokimbia ukeketaji wasirudi kule. Baadaye watacheka, wataambia bora mlikimbia na mmerudi. Sisi tunataka akirudi anajitambua, anajitegemea, ana ujuzi wake. Kwa hiyo hakuna mtu atambabaisha, si ndio eh? Tuna mradi wa kuhudumia watoto yatima na wanaoishi mazingira magumu. Eneo letu hili ni la kupanga, lakini vile vile tumeanzisha kuna hostel kule nyuma. Sasa hao watoto tunawahudumia wakiwa majumbani mwao. Mpaka sasa tunao idadi ya watoto 70 ambao wako kwenye programu yetu. Maana yake tunawahudumia kimwili, kiroho na kila kitu. Kutoka darasa la kwanza hadi yeye mwenyewe atakapochoka kwamba nimechoka sasa kusoma au nimeshindwa. Kuna mtoto mwingine hata juzi nilipokuwa nimeenda Dodoma kwenye kikao cha Annual NGO Forum, nilimtembelea pale VETA Dodoma, naye ni zao la World Changer Vision. Akienda mtaani, wewe unamsomesha kama mtoto yatima au mtu anayetoka mazingira magumu, alafu unamwacha tu anaenda hivyo. Kwa tunachokifanya, tunawapa nguzo, tunawapa tool ya kuwasaidia kule mtaani. Na mpaka sasa tunao wanafunzi 10 ambao wako hostel. Mwingine ametoka Bukoba, lakini wengine wametoka Simiyu. Therefore hatuwezi tukabagua mtu yoyote. Kwa hiyo tulichokifanya tukasema tunaanza na Mungu kwanza. Kwa hiyo mpaka sasa, ndugu mgeni rasmi, jengo la kuabudia tayari limeshakamilika na ni jengo zuri sana. Ujenzi unaendelea wa administration block ambayo ni ya ghorofa 1. Lakini sambamba na hilo, ujenzi wa ghorofa unapokuwa unaendelea, tutakuwa na ujenzi wa madarasa. Na siku hii ya leo tunaiadhimisha rasmi kwa ajili ya mtoto wa kike. Kwa hiyo hii inaendana sambamba kabisa na kila ambacho tunakifanya hapa na kila ambacho tunakiadhimisha kilele chake siku ya kesho. Kwa hiyo vijana hawa asilimia kubwa wanatoka katika mazingira magumu. Tuungane kabisa tuweze kukemea hasa vitendo ambavyo ni vya unyanyasaji. Kwa niaba ya wajumbe wote walioko hapa, zawadi hii ni kidogo tu. Tunajua kwamba mahitaji ni makubwa, lakini tumekuja na kidogo na sio mwisho. Kama ambavyo tumesimuliwa kwa habari ya World Changer na kazi zake, na naamini pia wadau wako hapa na wamesikia. Naitwa Yoeli Rushoke, ninatokea Femina Hip.